Tuwa kauntini ya Makueni mauvo miokoni ya Muthungululo ni kana itina wateti atatu alama na meleli ya matatikiti wa chama cha UDA Kilionimbunge cha Kilome kauntini ya Makueni kwe makuiwa na ulawa ile unewa tikiti uu imwe kwa imwe za mayosa kuwa ni chamani kiku mundi ni atuwa isi ya iseso ya Muthungululo wa atiti atatu vala ate ima chama kicha UDA meyumilia isese ni miongo muonza na nyanya siya kukuni ya kula kusa kuwa muteti ula mekuenda na otondu mwandiki itu wa mavo Kennedy Molinge ukwelesia ni kana iseso yini ya vikia na kuende ya nesa isese ni mbingi indi kwe kumwe enende mevikete tene na maselo waku kuna kula itina wa masanduku maukune ya kula kuvika me masele. Nivisa wate ima chama cha UDA ituwa nekivaka kanyo siya kukuni ya kula Kilionimbunge ni cha Kilome kilaki kaunti ya Makueni valame ya yumila Kuthungula katua David Kamze, Steven Mutevu na muyumba wambo Kilionimbunge kire jina ndambo ki etina wa atu kwa makuiwa na ulawa ilo wanewa tikiti wa mwako ya mwe wa chama kicha UDA kutetea muyumba wa Kilionimbunge kicha Kilome. Valese so hiyo kachumwa kimwetu na wa amamate imacha makecha UDA Kilionimbunge ni Kutwaisya maandamano. Maitatata vana imuvangu wa kunengo na kuwa tikiti wa chama kiki kusilamu wa muwa itina amamate ima kosefuzua kuisa kuya mototi ulame kuenda. Etina wa masito mwa kukosa registani ya masito mate imacha macha UDA hangi maikuangoi tunawamu kufika ituoni na kuithi ya masando kuma kukuni ya kula matanesa kufika. Hali rawali simweni kumbasa lotani. Kule ya kula kasanga solotani. Na nitu edho watu nasele wanondo wae sanduko yoko na kula. Lakini ni ya vika mwendo wae saa mwanzani. Na natika 15 yon. Lakini kwa ya mwe matine saa kuna kula nondo. Kula sio. Mayako nita kula 2017. Na nima alewa maina kuna kula. Na nimoa inge. Vala ona owe vo Muthungululo waende ya kwa muguo hituo ni sio ndemi wango mwanza na nanasi ya kukuni ya kula siya Kilionimbunge kicha Kilome. Kumela tukie kwa cha tukuni ya kula beba seo na tuwene sakuwa na bandupe furugu tukuno kwa amani. Kwa wune toko nyokulia ula ni usindwa ete kile kusindwa na ndaka achaka na nukiwale nukujiwe. Kwa wutu tuyo kuni ya chama tuyo kuni ya mundu ula tuko noto nyoto tezia noto nyoto kumandu nensa. Endo mundo undo we bangie ni wo ni bangwa mugamba cha undo we bakagi woni we wenza wa Valese so yeye ende otondo yevaniwe ndeni wetu mpinge isi yako kuni akula na ile vingwe sa umoma kwa chani na kuvingo sa 10 na mwezi ya nyama huyo atati atatu alame Muthungululo wa mwana nyamu ikio na yo David Kamze hayenda ula kusindwa ete kila mausungio na imani munone seso yenu nubu etina nituna kuna mchujo wa uda mwenye wa wakana na tuwa leo kuna. Tuwa kuna wa MCA eweka. Lakini siyama siyo kone ya nusio na yo wa mwujumbe ukuna. Kwa unundu wa kweza ni manenga nye mwano siyo. Ibuso yake na keke nesa ni na imani. Na kwa nanana maofisa ala maunga miye. Na kwa nanana andu ala matumetu ni siyama maunga miye ni na imani. Cha maana ni tuitikile. Ola wa sindwa, nye na sindwa, ni ngueti kila kusupporti, ulo sindie. Na ke ola wa sindwa, na sinda, na ke ini support. Kielelo, nitu mando umwe, nikanao nga miye chama. Ola musio, ola wetikilete ni anduonde. Kwa uba, taile kwa dhabe, kimena, kana kutokwana, kana kukune dhia, kukuna ni dhia, masupporta, maitu mambie, kawusi ya medhemba, kiuki tena maana. Iseso ya Muthungululo wa chama cha UDA Kilionimbunge ni kicha Kilome yetuwe tina wateti atatu alame umelia mata tikiti wa chama kicha UDA kwa makuiwa na kuitikila anulawa ile kunengwa tikiti wa mwako emwe vala musindi wa Muthungululo ukwitho wa isi ndana na muyimbo wa uyu wa Kilionimbunge kitha diya sinzambia anulo kita na chama cha waipa na indi MCA wa wadi ya Kasikeu tanga imo na rindhi na osa kono matuku kenda mwiwa na mwakani uu. Nilivotia Mutongo TV kuma Sultan Amudu ile kauntina Makueni nyeneta wa Kennedy Mulinga.